Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Mungu aishiye milele, tunakushukuru na kuabudu kwa sababu umetupenda. Nakaribisha kiongozi wetu katika kuona mwili wa mtumishi wake. Nakuomba Bwana Yesu Kristo, anapotumika pamoja na Yesu, tuunganishe pamoja. Malaika wako kutawale, ni kwa ajili ya sisi Bwana na mkombozi wetu. Yesu Kristo, tumishi wako anaingia katikati yetu. Bwana Yesu Kristo, utuunganishe pamoja naye, na yale yote ambayo atakayotendeka Bwana Yesu Kristo, utakuwa pamoja nasi, utuongoze, ni kwa ajili ya sisi Bwana mkombozi wetu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Askofu Mkuu Profesa John Mweresa wa pili, pamoja na koo wetu Mama Gladys na wageni wake wote ambao wamefika, na msalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Jambo zaidi, karibu nyumbani. Basi tumeendelea na ibada, tumemaliza mambo mengi. Ule ambaye amebaki tu ni mjane na kanisa, na tuweze kumaliza mambo nyingine yote. Kwa hivyo nitakaribisha Archbishop wa Uganda aweze kuombea sadaka hii na waliofiwa. Sorry. Wacha aseme kwanza. Basi wacha tu tumkaribishe kwaya ya PAG Obunaka. Karibishe mjane. Mwarakishe